Kwa majina naitwa Koisan. Mimi ni mkaaji wa Rungai pande ya Kandisi. Na shida yetu kubwa hapa ni barabara. Vumbi, first of all, vumbi. Hata siba, vumbi. Hawa China walikuja wakatengeneza barabara. Na kulingana na ile mikakati, wamekuwa wakitufanyia kazi kwa reli kitengenezwa tumekuwa hapa. Lakini hii barabara kulingana na venye watu walikuwa wanatengeneza barabara, maji walikuwa na mwaga mwanzo, lakini kafika point hata hiyo maji hawamwagi. Mara wanakuja wanafanya kazi siku mbili wanapotea, wanatuachia kazi shida ya vumbi. Hii barabara inatumika mpaka watoto wa shule wakienda shule hapa, watoto kutoka Rangau wakienda Ole Kasasi wanapitia hapa. Ni watoto wetu, kama mimi nikiwa mzazi, mimi kuishi naishi hapa tu karibu, mimi mpaka watoto wetu wanagonjeka homa juu ya vumbi. Macho hata wenye wanafanya na bodaboda bado inakuwa ni shida. Hatumalizi wiki kama tuna homa, kila mtu anagonjeka homa kila wakati. Sasa baadaye sitakuwa ni kifo basi. Mpaka inafika point tunauliza hii barabara haswa basi, kama ni ya mashida ilikuwa na jengo ya rimi, singeachwa tu venye ilikuwa. Yuko kama hii kitu, hata kama ni maendeleo inakuja na inakuadhiri mpaka watoto. Sasa hiyo ni maendeleo gani sasa hiyo? Kama kutumaliza polepole. Hiyo ni kitu ambayo inakukula tu polepole, Kwa ngoma ongeza kuanza na wamalizie, angalau ingekuwa inaeleweka. Lakini kufika kwa hii point haieleweki, juu ni shida. Imekwama. Na vumbi, kwanza vumbi. Vumbi ndio shida kubwa. Watoto wetu wanaumia bwana. Hata wewe mwenye unafanya kibarua ukipita njia kila hapa asubuhi na jioni, wewe si ni kukuua, inakuua tu polepole. Mimi nimekuwa hapa Kandisi karibu sasa inaelekea miaka 7. Na kabla hata hii reli ijengwe, kambi ilikuwa kulikuwa kuzuri. Kambi tamu. Hata kibiashara. Pesa tulikuwa nazo, siku hizi hata kupata shilingi ni shida. Lakini wakati reli ilikuja ikaja ikatawanyisha tauni yetu, hakuna hata barabara wangetengeneza hapa ya kwenda pande ile nyingine, kungekuwa na circulation ya pesa kidogo. Sasa kwa ile barabara underpass, ile barabara ambayo wanataka kutengeneza, hata ukiwa pande ile nyingine kuzunguka kuja mpaka pande hii ni process. Sasa tena imekuwa ni fair, na ni mahali ambao unaona iko hapa kando. Lakini huwezi ruka. Kuruka hapo ni hati? Ni hatia. Ni hatia. By the way hapa ingekuwa. Na sasa ile barabara tena wamekuja kutengenezea, ndio hiyo bado ni shida. Ndio ni shida. Huko wakati ikuja ikagawanyishwa, pande hii kukawa sasa ni shida tupu. Biashara zikaanguka. Mimi nikiwa mmoja yangu kwanza ilianguka. Pesa hakuna. Lakini matumaini ya hii barabara ilikuwa ni kwamba eti pengine lami ikija kutakuwa na ile angalau kutakuwa na ile change ambayo ingekuwa mzuri kuliko hata hata kama itakuwa ya kwama kwanza, but kutakuwa na change. Lakini kutembea hata mtoto kwenda shule, hata ukimuingiza gari hapa at least ataweza wenda kwenda hata bila hiyo vu, safari itakuwa rahisi. Lakini sasa hata hiyo lami hakuna. Ndio wadanganya wakachimbua akawaacha. Wakaiacha hivyo. Sasa hatujui either itakuwa ama haitakuwa. Sasa tumekaa hivyo tungoje, lakini sioni kama tutangoja hiyo vumbi, sijui kama tutakufa kabla hata hiyo laini ilabi yako. Na kuna mcho anakuja na wambia itaelekea. Hata ukukaa hapa parakuwa ni shida kukaa hapa kwa leba, unatafuta manunazana ukaa juu ya vumbi. Sasa watu unapumua tu vumbi, Usiku unakuta unatoa, unafanya hivi mapua, unatoa matope kwa mapua. Na viongozi mliwachagua hapa area hii. Kuna viongozi. Barabara kama hii ya Rangau unaiona hivi inakaa shamba. Hakuna viongozi. Wapo kwa wapi? Na nilitusahau. Hakuna kiongozi ashawahi kuja hapa aseme. Anasema hivi atafika hapa. Msishikwe na hofu. Mambo inaendelea vizuri. Atapewa. Waga wanakuja wakati wanataka kura. Sasa hiyo ndio tabia. Unaachia mtu shida, lakini dakika ya mwisho wakati anataka kura yako ndio anakuja. Tunasaidiana namna gani? Unajua contractor ni nani wa hii barabara? Sisi tunajua tu ni China ambao walikuwa wanajenga. Arabi. CRB. China Civil. Okay. Yao ndio walipewa hii chini. Ndio walipewa, lakini wanakujaga kuna misimu. Wanaweza kuja siku wafanye kama wiki mbili.
alafu wadisafiri. Wanafanya nini saa hiyo sasa? Saa hiyo ni kurefill tu, wanakuja na mara mwanaweka na bonda. Vumbi bado. Vumbi bado iko. Okay. Na alikuwa anamwaga maji lakini mpaka wafungiwa barabara ndio anaongezea vumbi. Okay. Na niwaulize kama wenyeji hapa. Ni wangapi hapa anaishi pande ya Kajiado East? Kwa sababu nadhani ukivuka mto pale bado kuna watu. Hiyo ni Kajiado East. Kajiado East. Okay. Na pande hii ni Kajiado North. North. Okay, ni wangapi hapa anaishi pande ya Kajiado East? Ama nyinyi wote mnaishi pande? Sisi wote tunaishi huko, tunaenda kikazi. Huko sasa tunaenda kikazi. Okay. Jinsi tuko hapa sisi hakuna mahali tumeandikwa permanent. Unaweza pigua simu utishwe kama hapa, hapa kuna kuwa na labor. Hapa kuna vijiko ziko hapa. Kibarua ambayo hata ina ambayo inatokea ya mkono. Jana. Biashara zetu zilianguka. Hiyo ndio inafanya tunaenda wapi? Tuenda mpaka ngambo ile nyingine. Ni kazi gani zinampeleka huko? Kazi za mijengo. Labor. Labor, kazi pengine kushukisha mchanga ya lori ambayo imekuja kujenga. Kujenga. Hapa tuko na mapainter, tuko na tuko na mason, hapo tuko na mafundi wa kila aina. Ajira ndio yako. Ajira ndio yako. Ajira ndio yako. Okay. Juu kama mimi binafsi mimi hasa hata kabla nifungue biashara, mimi nilikuwa nafanya kazi mjengo. Mimi ni fundi. Na hapa bado kuna wenzangu hapa, kama huyu ndugu yangu hapa. Yeye ni sand writer. Lakini sasa ajira ndio shida. Lakini tulikuwa tunatarajia venye maendeleo inakuja. Barabara venye iko. Bado kutakuwa vitu zita change. Lazima tuwe na mwenye tunaalika.